10, Ikulu ya Kampala, nchini Uganda, State House Kampala. Tisa, Ikulu ya Dakar, nchini Senegal, Presidential Palate Dakar. 8, Ikulu ya Nouakchott, nchini Mauritania, Nouakchott. 7, Ikulu ya Khartoum, nchini Sudan, Presidential Palate Khartoum, Sudan Inside. 6, Ikulu ya Antananarivo, nchini Madagascar. Yavoloha Palate. 5, Ikulu ya Atra, nchini Ghana, Flagstaff House. 4, Ikulu ya Windhoek, nchini Namibia, State House of Namibia. 3, Ikulu ya Pretoria, nchini Afrika Kusini, Union Buildings. 2, Ikulu ya Abdeen nchini Misri, Abdeen Palate Cairo, Egypt. 1, Ikulu ya Umoja nchini Cameroon, Yaounde, Cameroon, The Unity Palate.